ili zione taa, nataka nizione simu ziko juu. Washa simu nizione, washa laika nione, washa simu, siona simu, siona simu, siona simu bado, siona simu bado, siona simu bado, ziwashe tuonyeshe, tuonyeshe kuna simu kiasi gani. Alafu zipanga kushoto na kulia, si ndio? Ajay, run! Let's go.
Na kulia sinyo, aje, one, two.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa kwanza kuzipata. Enjoy.